صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم، وعمنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kipindi cha tafsiri ya Qur'ani ambacho kinaendelea kila baada ya salati al-asri, na hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukiwa katika tafsiri ya suratul Qasas ambao ndani yake kuna habari kwa uzito wake zimezungumzia matukio muhimu yaliyojiri kati ya Nabiullahi Musa na Firauni laanatullahi alayhi. Na jana tuliishia katika aya inayosema wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayk waja'iluhu minal mursalin. Faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Hizi ndizo aya ambazo tulizozipitia siku ya jana, kutokana na Firauni kama tulivyosoma, yeye ni miongoni mwa watu waliotakabar katika ardhi hii, akajiita kuwa yeye ni Mungu, na akawa ana mamlaka ya kufanya analotaka, na hakuna aliyempinga. Na miongoni mwa mambo aliyokuwa akiyasimamia Firauni ni kuhakikisha wale wote ambao waliokuwa hawana imani naye kama Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiyo Mwenyezi Mungu, aliwapa adhabu mbalimbali na kuwashughulisha shughuli mbaya zisizokuwa na heshima, na wengine aliwaua kwa hofu tu ya kwamba mamlaka yake yanaweza yakaporomoka. Na kama tulivyozungumza jana kwamba Nabiullahi Musa alizaliwa katika kipindi ambacho hakikuwa ni katika vipindi vya msamaha, sababu alikuwa mwaka mmoja anachinja na mwaka mmoja anaacha. Sasa Nabiullahi Musa akawa imezaliwa katika kipindi ambacho si cha msamaha, ulikuwa ni mwaka wa kuchinja watoto. Sasa mama Musa alivyomzaa Musa katika kipindi hicho, alijua kabisa kwamba mwanaye
atakuwa miongoni mwa watu watakaopoteza maisha kwa kuchinjwa, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kiume. Kutokana na hofu aliyokuwa nayo na huruma ya mama kwa mtoto, baada ya tabu ya kumbeba mtoto tumboni kwa muda wa miezi tisa na kuja kumzaa katika mazingira magumu, na hatimaye Mwenyezi Mungu akajalia kumpata mtoto wa kiume, alijawa na hofu. Na baada ya kujawa na hofu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema aya 7, wa auhaina ila ummi Musa, na tukamfunulia ufunuo mama wa Musa kwamba baada ya kuzaa huyo mtoto wake Musa, an ardhihi, amnyonyeshe bila mashaka na wasiwasi wowote. Fa idha khifti alayhi, na kama atapata hofu juu ya kumhofia mwanaye katika suala zima la kuuawa, fa alqihi fil yammi, Mwenyezi Mungu akamwambia basi kwa hofu hiyo kama itajitokeza, mtie mwanao katika sanduku na umtupie katika mto Naili. Wala takhafi, utakapofanya hivyo na kumtupia mtoto katika mto wa Naili, usipatwe na hofu ya aina yoyote kuwa labda anaweza akapata madhara. Wala tahzani, na wala usihuzunike kwa kutengana na mwanao. Inna radduhu ilaiki, kwa hakika sisi tunakupa uhakika na tunakuthibitishia kwamba tutamrudisha mwanao kwako, utaendelea kumlea. Lakini muwe na taarifa kwamba wajailuhu minal mursalin, huko baadaye atapokuwa mkubwa tutamfanya mwanao huyu kuwa ni miongoni mwa mitume. Kwa hiyo mama akatekeleza huo ufunuo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala wa kumtia mtoto katika sanduku na kumtupa katika mto wa Naili. Basi mawimbi ya mto yalisukuma sanduku hilo mpaka likawa mukabala na kasri ya Firauni, jengo ambalo lilikuwa limekaa kando kando ya mto wa Naili. Faltaqatahu alu Firauni, baada ya wale watu wa Firauni kuona sanduku lile likielea ndani ya maji, na baada ya kutoa taarifa ya kushuhudia jambo hilo na kupewa amri ya kwenda kuliokota, mmoja katika waogeleaji mabaharia miongoni mwa watumishi wa Firauni alipewa maelekezo ya kuzamia ili aende akatoe kile walichokiona na wajue ndani yake kuna nini. Basi waliliokota sanduku lile wakalileta mpaka mbele ya Firauni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipenda sanduku lile liokotwe kwa Firauni, liyakuna lahum aduwan wa hazana, ili Musa aje kuwa ni adui wao mkubwa na kuingiza huzuni katika mamlaka ya ufalme wa Firauni. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu, inna Firauna, kwa hakika Firauni, wa Hamana, na huyo waziri wake alikuwa akiitwa Haman, wa junudahuma, pamoja na walinzi wao, kanu khatiin, walikuwa ni wenye makosa, waliotenda makosa mbalimbali katika kutekeleza maelekezo ya Firauni na Haman. Sasa baada ya kuokotwa, Firauni alijua moja kwa moja huyu mtoto lazima atakuwa ni mtoto wa Bani Israeli. Baada ya kuokotwa na kufunguliwa sanduku lile, akakutwa kuna mtoto ambaye alikuwa ni mzuri, mrembo, mwenye mvuto,
Firauni baada ya kuona mazingira yale akawa ametoa amri ya mtoto yule auawe. Ndipo anasema katika Qur'ani, waqalat imra'atu fir'auna qurratu 'aynin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Haya ni maneno aliyosema mama Asia. Mama Asia aliyasema maneno haya kumwambia Firauni kumnusuru au kunusuru maisha ya Musa na kumwepusha na kifo. Sasa tukasema leo hii kwa aya hiyo ya aya ya 9 ambayo mama Asia alitoa maelezo ya kumbembeleza Firauni kuhusiana na Nabii Musa kwamba asimuue. Kwa nini mama Asia alifikia hatua ya kutoa maneno ya kumwomba Firauni asimuue Nabii Musa? Mama Asia alikuwa ni nani? Tukasema ni vizuri tuzungumzie siratu Asiyata imrati Firauni, kwamba tuzungumzie kidogo sira, historia ya huyu mama Asia ambaye alikuwa ni mke wa Firauni, wa kaifa anqadhat Musa, na namna alivyomwokoa Musa alayhi salam. Jambo la kwanza tutazungumzia ataarifu bi Asia, wasifu wa mama Asia, huyu aliyekuwa mke wa Firauni, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja mama huyu ndani ya Qur'an. Anasema kwamba Asiyatu bintu Muzahimi hiya zawjatu Firaun. Huyu Asia mtoto wa Muzahim ndiye aliyekuwa mke wa Firauni. Alikuwa anaitwa Asiyatu bintu Muzahimin hiya zawjatu Firaun, yeye ndiye aliyekuwa mke wa Firauni, wengine wanamuita Farao. Wa kanat imra'atun salihatun mu'minatun, na huyu mama Asia alikuwa ni mwanamke mwema na mwenye imani. Pamoja na kwamba alikuwa ni mke wa Firauni aliyekuwa akijiita Mungu, lakini yeye hakuamini uungu wa Firauni, bali alikuwa na mama mwema na alikuwa ni mwenye imani yake ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma'a annaha kanat ta'ishu fi baiti taghiya adhim, pamoja na kuwa huyo mama Asia alikuwa akiishi ndani ya nyumba ya mfalme dhalimu mkubwa ambaye alijulikana kwa jina la Firauni. Waqad madahaha Allah Ta'ala fi Qur'anin waja'alaha mathalan lilmu'minin, na kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimulia wasifu wa mama Asia ndani ya kitabu cha Qur'ani, na akamfanya mama Asia kuwa ni mfano wa waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfanya mama Asia kuwa ni mfano wa waumini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kathura minar rijali wa lam yakmul minan nisa'i illa arba'un, Maryam bintu Imran wa Asiyatu imra'atu Firaun. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanaume wengi wamekuwa ni wenye kufanikiwa katika swala la kuongoka. Idadi kubwa ya wanaume wengi miongoni mwao wamesimama katika imani na wamenyoka sawa sawa. Walam yakmul minan nisa'i, na hapakuwa na ukamilifu wa kina mama wengi kuwa na imani
kama jinsi walivyo wanaume, illa arba'un, isipokuwa kina mama wa aina 4. Tutataja wawili kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliwataja ndani ya Qur'an. Wa kwanza Maryam bintu Imran. Maryam ni mama wa Nabiullahi Isa alayhi salam. Wa Asia imra'atu Firaun, na mama Asia ambaye alikuwa mke wa Firauni. Hawa wa mama wawili Allah subhanahu wa ta'ala kwa ushujaa wao na uhodari wao katika imani na kuwa na msimamo katika kumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwataja ndani ya Qur'ani ili iwe ni mfano kwa watu wenye kuamini. Jambo la pili, sababu usuli Musa ila qasri Firauni. Tutazungumza sababu za kufika Nabiullahi Musa katika kasri la Firauni. Kana Firaunu yaktulu abnaa bani Israil, kama tulivyosoma ada na kanuni na maisha ya Firauni, alikuwa ametoa maelekezo ya kuwaua watoto wa kiume wa bani Israil. Kwa nini? Khaufan min dhuhuri waladin yakunu sababan fi hilaki mulkihi. Alichukua maamuzi hayo ya kuua watoto wa kiume wa kibanu Israel kwa hofu iliyojaa ndani ya moyo wake juu ya kudhihiri kwa mtoto ambaye yakunu sababan fi hilaki mulkihi, atakuwa ndio sababu ya kuangamizwa ufalme wake. Kama tulivyozungumza, ile hofu ndio ilisababisha atoe amri ya kuwa anawaua watoto wa kiume na kuacha hai watoto wa kike. Sasa alivyozaliwa Musa ambaye ndiye lengo, Musa ndiye aliyekuwa lengo lililokusudiwa na Mwenyezi Mungu la kwenda kuporomosha ufalme wa Firauni. Lakini kwa kuwa Firauni hakuwa Mungu na kwa kuwa alikuwa hajui siri wala alikuwa hajui chochote, hakujua kwamba kwa heshima yake kama Mungu angekuwa anajua yeye mwenyewe hili ni hivi kama anavyojua Mwenyezi Mungu mlezi muumba mbingu na ardhi. Lakini yeye alijiita Mungu, lakini akawa hana uwezo wa kuona mambo ya ghaibu. Na kama angekuwa na uwezo huo Firauni wa kujua mambo ya ghaibu kama Mwenyezi Mungu, ingekuwa si rahisi mamilioni ya watoto kuchinjwa kwa sababu ya mtu mmoja. Wangepona wote, halafu angesubiri wakati wazaliwa Musa, na kwa kuwa yeye ndio Mungu angefanya nini? Angemchukua Musa kama Musa akamuua. Lakini kwa kuwa hakuwa Mungu bali alijipa sifa kujiita Mungu, ndio maana alicheza pata potea ya kuwa anachinja bila kujua. Kwa hiyo watoto wengi wa Bani Israeli wamechinjwa maelfu kwa maelfu kwa hofu hiyo kwamba atakuja kudhihiri sasa yule mtoto ambaye itakuwa ndio sababu ya kuporomoka kwa ufalme wake. Basi fa auha Allahu ila ummi Musa, hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfunulia mama wa Musa, antadha fi sunduki, amchukue mwanae Musa na amweke ndani ya sanduku, watulqihu fi nahri Nili, na amtupie katika mto wa Naili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ana sababu. Tumesema hapa sababu za kufika Musa. Angefikaje katika nyumba ya Firauni ambaye Mwenyezi Mungu ndio ameahidi kwamba Musa ndiye atakayekwenda kuporomosha ufalme wa Firauni? Atakwendaje pale? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake ndiyo akamwambia mama wa Musa achonge sanduku na kisha amtie Musa ndani ya sanduku na amtupie katika mto wa Naili, ili mto wa Naili mawimbi na maji ya mto yampeleke mpaka Firauni
ili iwe ndio sababu ya Musa kufika katika nyumba ya Firauni na hatimaye yaje yatokee yale aliyokuwa akihofia katika maisha yake. Kwa hiyo faauha Allahu ila ummi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala akamfunulia mama wa Musa ufunuo, antadhahu fi sunduqi, amchukue mwanaye Musa na amweke katika sanduku, watulqihu fi nahri Nil, na alitupia ile sanduku katika mto wa Naili. Baada ya kumtupia Musa katika mto wa Naili ili afike katika jengo na alelewe na huyo adui wa Mwenyezi Mungu na adui wa Musa ambaye ni Firauni, lile sanduku faltaqatahu alu Firaun, wale waogeleaji wale wa Firauni wakawa wameliokota lile sanduku wakalipeleka kwa Firauni, na Firauni akashuhudia baada ya kufunguliwa sanduku lile. Na lengo la Mwenyezi Mungu kuamua hayo, liyakuna lahum aduwan wa hazana, aende Musa katika familia ile ili awe kwao ni adui na aingize huzuni ndani ya nyumba ya Firauni, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoazimia kwamba Musa ndiye atakayekuja kupromosha ufalme wa Firauni. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala angekadiria, angeacha hilo jambo litokee la Musa kuchinjwa, Firauni angeendelea na kiburi chake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala njia alizozitumia kwa uwezo wake ni kumpa bishara mama wa Musa afanye hayo aliyofanya, na hatimaye mama wa Musa akatekeleza, na kisha Musa akawa ameokotwa katika nyumba la Firauni na kukaa katika nyumba hiyo. Sasa namna gani au ni jinsi gani Asia alivyomuokoa Musa alayhi salam? Anasema lamma wujida sunduku, zama lilipo patikana lile sanduku, wafutiha, na likafunguliwa, wajadu fihi tiflan jamila, wakakuta ndani ya sanduku lile kuna mtoto mzuri. Fadafaat anhu Asia, kutokana na mtoto yule kuonekana na uzuri wake alivyokuwa mzuri Nabiullahi Musa na dhamira Firauni kutaka kumuua, fadafaat anhu Asia, mama Asia akamlinda Musa. Kwa kufanyaje? Akasema kumwambia, alimchukua yule mtoto, mama Asia alimchukua Nabiullahi Musa akampakata mikononi mwake, kifuani kwake, na kisha akasema kumwambia Firauni. Allah anasema katika sura Al-Qasas aya 9, waqalat imra'atu Firauni, na akasema mke wa Firauni, qurratu aini li walak, huyu mtoto usimuue, ila atakuwa ni kitulizo cha macho yangu mimi na macho yako wewe. Wala taktuluhu, na wala usimuue, asa an yanfa'ana, huenda akatuletea manfaa, au natakhidhahu walada, au tukamchukua kuwa mtoto wetu. Asia akasema wanae, kwa sababu Firauni hakuwa na mtoto na mama Asia hakuzaa na Firauni, pamoja na kwamba aliitwa mke wa Firauni. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema imraatu Firauni, mwanamke wa Firauni, sio zaujatu Firauni. Zaujatu ni mke ambaye sifa ya mke ni kwamba zile haki zote za ndoa zinafanya nini? Zinatekelezeka. Lakini mama Asia alikuwa ni mwanamke wa Firauni na hakuwa mke wa Firauni kwa maana ya mke, kwa sababu tangu alivyomchukua kama mke hakujaliwa kukutana naye kingono hata siku moja katika maisha yake yote. Allah subhanahu wa ta'ala alimhifadhi mama Asia na uchafu huo. Kwa hiyo tumuache ili awe ni kitulizo cha macho yangu mimi na macho yako wewe,
tuone kwamba katika nyumba yetu tunaye mtoto wa kupita huku na kule kama walivyo watu wengine, au natakhidhahu walada, au tumuache tu awe ni mtoto wetu sababu humu ndani hatuna mtoto. Hiyo ikawa ni sababu ya lengo la Mwenyezi Mungu sasa kutimia kwa Musa afike kwa Firauni, na hiyo ndiyo namna ambayo mama Asia aliyomwokoa Firauni kwa kumpa maneno mazuri. Hakusema mama Asia kwa maneno ya karipio, wala hakusema mama Asia maneno kumwambia Firauni kama tunavyoambiwa sisi na wake zetu. Maneno haya aliyazungumza kwa lugha ya upendo, kwa lugha laini ya kubembeleza, mpaka Firauni akatulia na kukubaliana na mawazo ya mama Asia, yakasababisha kubadilisha azma yake na dhamira yake ya kuua. Kwa hiyo baada ya hapo watoto waliendelea kuuawa, mlengwa akawa amenusurika maskini. Sasa hikma ya maneno ya mama Asia aliyosema kumwambia Firauni, kanat Asiyatu mraatun aqilatun hakima, sifa mama Asia alikuwa ni mwanamke mwenye akili nyingi sana na mwenye hikma kubwa. Kutokana na akili yake kuwa nyingi na hikma kuwa kubwa, ndipo alipotoa matamko hayo ya kusema qurratu aini li walak, atakuwa ni kiburudisho cha macho yangu mimi na macho yako pia. Na mara nyingi wanaume, maneno haya na maana kwamba mpaka Firauni kuweza kukubali ni kwamba mara nyingi wanaume huwa hatupendi kuwakwaza wake zetu katika mambo wanayohitajia. Kwa hiyo kwa kuwa Firauni hakutaka mama Asia akwazike, na kwa kuwa mama Asia ameshaonyesha wazi kwamba yeye kwa mtoto yule itakuwa ndo sababu ya furaha yake katika kasri lile kuendelea na kudumu, basi Firauni hakuwa na jambo, akakubali na mtoto akawa analelewa pale. Kwa hiyo fabadaat binafsiha, akaanza kujitaja yeye mwenyewe ili ionekane umuhimu wa hitajio la Asia kuwa na mtu wa kumfurahisha katika kasri ile. Thumma dhakarat Firauna, baadaye ndio akamtaja Firauni, litutayiba qalbahu, ili tu moyo wake upate utulivu, moyo wa Firauni upate utulivu. Thumma qalat, kisha akasema, baada ya kusema qurratu aini li walak, atakuwa ni kiburudisho cha macho yangu mimi kwa kumuona na wewe pia. Baada ya maneno hayo, thumma qalat, akasema tena, asa an yanfa'ana, huenda mtoto huyu akatupa manufaa huko baadaye, au natakhidhahu walada, au tumfanye kuwa mtoto tu katika nyumba letu, katika jumba letu hili. Faqabila Firauni akakubali hayo aliyoambiwa na mama Asia. Waturika tiflu haya, na mtoto Musa akaachwa hali ya kuwa akiwa hai. Tarbiyatu Musa fi qasri Firauni, malezi ya Musa katika kasri ya Firauni. Fa baada dhalika, na basi na baada ya kupita hayo yote yaliyopita, rabbahu Allahu fi baiti aduwihi, Allah subhanahu wa ta'ala akamlea Musa katika nyumba ya adui yake. Thumma raddahu Allahu ila ummihi liturdiahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamrejesha Musa kwa mama yake ili aweze kumnyonyesha. Malezi ni kama tulivyozungumza kwamba Nabiullahi Musa akiwa bado mtoto, baada ya kutolewa kwenye sanduku, waliletwa kina mama wengi waliokuwa na ajira za kunyonyesha watoto kipindi hicho, lakini Nabiullahi Musa hakuweza kupokea ziwa la mama yoyote. Kazi yake alikuwa akishinda analia na kujiliwaza kwa kunyonya kidole chake.
kwa muda wa siku 3 Musa hali chochote, kwa kuwa amri ya Mwenyezi Mungu na ahadi ya Mwenyezi Mungu alivyomwahidi mama wa Musa kwamba la takhafi wala tahzani, usihofu na wala usihuzunike, kwamba sisi tutakurejeshea mwanao, utamlea. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akajalia malezi ya Musa kwa hatua ya awali yawe chini ya ulezi wa uangalizi wa mama yake kuliko mtu mwingine yoyote, kama alivyomwahidi Mwenyezi Mungu. Musa hakunyonya ziwa la mama yoyote, aliendelea kunyonya, aliendelea kulia na kunyonya vidole vyake mpaka mama wa Musa alivyomtuma dada yake Musa aende akasikilizia habari kwa Firauni kuhusiana na ndugu yake, watakuwa wamemuua au watakuwa hawajamuua. Ndipo dada wa Musa alipokwenda akagundua kwamba Musa bado yupo hai, na akapata taarifa kwamba hanyonyi ziwa la mtu yoyote. Yeye ndio akatoa pendekezo la kwamba anamfahamu mama ambaye ana dasturi ya kunyonyesha watoto na bila kukataliwa na mtoto wa aina yoyote. Ndipo amri ikaja mama wa Musa aitwe. Alivyokwenda mama wa Musa na kumchukua mwanaye, Musa alianza kufurahi, na bila kuelekezewa titi lile la mama yake, yeye mwenyewe aliliatamia, akalishika na kuanza kunyonya. Kwa hiyo mama wa Musa katika hatua awali ikawa anakwenda ananyonyesha na kurudi nyumbani kwake. Firauni akaona hiyo itakuwa shida na tabu, ni bora tu umchukue uende ukakae naye, kamnyonyeshe mpaka hapo atapoacha ziwa umrejeshe. Kwa hiyo anasema thumma raddahu Allahu ila ummihi liturdhiahu. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo mrejesha Musa kwa mama yake ili akanyonye akiwa chini ya ulezi wake mwenyewe, kama anavyosema Mwenyezi Mungu aya 14 katika suratul Qasas, faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan, tukamrejesha Musa kwa mama yake kama tulimwahidi, ili litulie jicho lake kwa kumuona mwanaye amerudi akiwa mzima na hai, wala tahzan, na ili asipate huzuni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametekeleza lile alilomwahidi mama wa Musa kwamba asihofu na wala asihuzunike, kwa hakika tutamrejesha ili upate kumnyonyesha mwanao bila hofu ya aina yoyote. Imanu Asiyata wa sabruha, imani ya mama Asia na subra alikuwa nayo. Amanat Asiyatu billahi wa bi Musa, Asia, mama Asia alikuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa na imani ya kumwamini Musa alayhi salam, baada ya kuona dalili na viashiria vya utukufu wa Musa na mambo aliyokuwa akiyafanya Musa na miujiza aliyokuwa akifanya Musa na akhlaki zake Musa baada ya kurudi kutoka Madian. Mama Asia, imani ya Mwenyezi Mungu ikajaa katika moyo wake na akamwamini Musa. Faghadhiba Firauni akaghadhibika baada kugundua kwamba mama Asia hamwamini yeye kama Mwenyezi Mungu, isipokuwa anamwamini Mungu wa Musa. Waadhabaha adhaban shadida, baada kugundua mama Asia ameacha kuamini uungu wa mume wake na anamwamini Mungu wa Musa na kuamini utume wa Musa, Firauni alitoa amri ya mama Asia aadhibiwe adhabu kali kuliko mtu yoyote. Wakanat tad'u Allah, wakati akiadhibiwa mama Asia baada ya amri ya Firauni kugundua kwamba mama Asia amekuwa ni muumini wa Musa na anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kanat tad'u Allah, mama Asia alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kwa wakati anaadhibiwa,
rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu mlezi, kutokana na adhabu ninazoadhibiwa zinaweza kupelekea kupoteza uhai wangu, basi nakuomba Mwenyezi Mungu unijengee mimi nyumba peponi, wanajini min Firauna wa amalihi, na ninakuomba Mwenyezi Mungu unilinde mimi na huyu Firauni na matendo yake maovu, wanajini min alqawmi dhalimin, na ninakuomba Mwenyezi Mungu unilinde na watu waovu. Hayo ni maombi ya dua aliyokuwa akiomba mama Asia kumwomba Mwenyezi Mungu wakati akiadhibiwa na Firauni, baada ya Firauni kugundua kwamba mama Asia si mwenzake tena katika imani ya kumwamini, na akajua kwamba huyu tayari amekushabadilika na kuwa mfuasi wa Musa. Alitoa adhabu kali ya kumwadhibu ili apoteze maisha, na kwa kuona sasa hana manufaa na maslahi naye. Na miongoni mwa adhabu alizokuwa akiadhibiwa mama Asia ni kama alivyokuwa akiadhibiwa Sayyidina Bilali radhiallahu anhu. Analazwa jangwani pale kwenye jua kali, kipindi ambacho mchanga umekushachemka kutokana na joto la jua, ndio anakwenda analazwa pale, halafu anachukua jiwe kubwa wanaliweka kifuani kwa mama Asia. Ikawa ni adhabu juu adhabu mpaka kupoteza maisha. Sasa faida ya imani na faida ya mtu kuwa na subra na imani. Anasema anna al-imana la yataatharu bifasadi al-bi'a, kwamba imani kwa mwenye imani huwa haiathiriwi na uovu wa mazingira. Kwamba wewe ni muumini uliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usafiri kwenda katika mji ambao kitongoji kizima ni wanywagongo watupu, halafu kwa kuwa wao ni wanywaji basi ubadilike eti na wewe uanze kunywa pombe, kwa sababu mazingira watu wanaishi pale ni walevi watupu. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mwenye imani. Na pili, anna Allah yahfadhu awliyaahu bituruqin ajiba, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dasturi yake huwa anawahifadhi vipenzi wake kwa njia za kustaajabisha sana. Wewe ukishakuwa wali wa Mwenyezi Mungu, ahadi ya Mwenyezi Mungu amesema inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwamba vipenzi wa Mwenyezi Mungu hawatapatwa na hofu na wala hawatahuzunika. Kama alivyoambiwa mama Asia, ndio tunaambiwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote mwenye imani ya kumpelekea kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maisha yake yote duniani huwa hapatwi na huzuni wala hapatwi na hofu. Lolote likija kibinadamu utashtuka, lakini baada ya hapo moyo wako unatulia kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ndio muweza wa kila kitu. Mtu huwa habadiliki. Lakini tunajifunza sehemu ya tatu, jambo la tatu tunalijifunza juu ya kisa cha mama Asia, anna mra'atan salihati laha daurun adhim fi nusratin, kwamba mama yoyote akiwa mwema huwa ana mchango mkubwa katika kusaidia jamii. Mama akiwa mwema, mwenye imani, mwenye dini, mwenye imani, na ndio Mtume anasema far bidhati dini tarbati yadak, katika kuchagua mwanamke bora kuoa, anasema mchague yule mwanamke mwenye imani ya nini? Ya dini, utafanikiwa na kufaulu katika maisha. Na hapa anasema anna mra'atan salihata, kwamba mwanamke mwema laha daurun adhimun fi nusrati, ana mchango mkubwa katika kuisaidia jamii. Mama akiwa mwema ana mchango mkubwa katika kuisaidia jamii. Na jambo la nne tunalojifunza miongoni mwa faida za imani na subra aliyochukua huyu mama Asia, anasema anna sabra ala al-iman sababu lidukhuli aljanna, kwamba
kuwa na subira juu ya imani, juu ya kushikamana na imani ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu mama Asia alayhi salam ni mama ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza kwa wema juu ya ujasiri wake aliofanya katika kuokoa maisha ya Musa na kuwa na imani katika moyo wake wa kumwamini Mungu wa Musa na kuamini utume wa Musa badala ya kumwamini Firauni na kuamini yale aliyokuwa akijigamba nayo kama Mungu katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo mama Asia na mama Maryam, hawa mama wawili ni wamama mashujaa waliomwamini Mwenyezi Mungu na walikuwa na imani thabiti. Lililomkuta mama Asia la mtihani wa mtoto juu ya kuzaliwa na hofu ya kuchinjwa hali tofautiani sana na mama Maryam ambaye aliyopata ujauzito wa Musa katika mazingira ya kutokuwa na mwanaume na aliyokuwa anahifadhiwa katika nyumba tukufu, halafu anakuja kuonekana amepata nini? Ujauzito. Mtoto alimhuzunisha sana mama Isa alimhuzunisha sana mama Maryam. Atawaambiaje watu juu ya mimba hii aliyoipata, na wakati hajaolewa na wakati hajaguswa na mtu yoyote? Kwa hiyo ile subira na ujasiri aliyoipata mama Maryam ndio subira na ujasiri aliyopata mama Asia kwa watoto wao hawa wawili, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akawataja na kuwasifia ndani ya Qur'an. Wamepita kina mama wengi, lakini hawa wameonyesha mfano bora, na Mungu huwa anateua watu ili iwe ni fundisho kwa watu. Inshallah tuishie hapa leo, baada ya kuzungumza habari za imraatu Firaun alivyosema kumwambia Firaun, qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yashurun. Hapo ndipo tutakuwa tumeishia leo kuzungumzia habari za mama Asia, lakini kesho tunaianzia hiyo aya 9 kama tafsiri, sasa kuja mpaka aya ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na nguvu, tutaendelea na tafsiri yetu kesho insha Allah. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا فقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تعالى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى. واغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.